Sasa mimi namna kumzuia najua na mzee hivi. Kuta au kuta mua. Chini. Tiali. Sasa kuna kuna kambi juzi nilienda. Iko kule juu. Mnaifahamu? Ah, kule juu. Kinyosha na hii barabara. Kienda kule juu kabisa. Mnaifahamu hiyo kambi lakini? Eh, namfahamu kali. Si ndio hiyo. Ah, nyoko. Tunachelewa mmoja kakake na huyu na kaka yetu sisi huyu ni mdogo wao. Ah, sisi ndio huyo. Sasa nimeenda. Na hisi kule hamna ndege. Tulizunguka bila kuwinda hata ndege hata huyu. Lakini cha ajabu wale ambao walienda asubuhi wana wanyama wakubwa kinoma, yani mpaka unasha eh hao wamepataje? Sio huku. Unaonyesha na hii barabara ni mbali kinoma. Sorabe. Ni mbali. Sorabe. Ni mrefu. Ehe. Ni mbali. Yaani tumeenda na bodaboda. Yaani tumeenda na bodaboda lakini pikipiki. Lakini mwanangu nakaa kwenye pikipiki unaona bado mbali. Wewe. Sioneshe na hii barabara. Umeifahamu? Unapita ofisi ya mawe pale. Eh, kwenye mawe. Banda. Mboyo. Mambo yatakuwa. Mambo sini na kwa. Jamaa amemwacha kule kule. Eh? Ndio jamaa amemwacha kule. Eh, jamaa nimemwacha huko lakini amesema atakuja. Kijaba. Kwa shemeji yangu mimi. Wewe umechukua bwana kule. Mama. Umechukua mke kule. Wewe na ulipeleka nani? Mimi nilikuwa nikampeleka baba mkwe wangu. Sasa kabisa. Amuwa nyangi. Sasa hivi yuko wapi? Safi. Watoto angekuja. Jana nilienda kule. Kutegemea kuwaleta. Na watoto hao? Watatu, wanne. Kali mimi wewe. Wana hiyo kazi hiyo hapa vijana. Eh. Wana hiyo kazi hiyo hapa vijana. Wanajifunza. Lakini nimejua mengi. Ile jamaa nahisi kesho kutwa nitakuja naye. Mshindi ya kwanza.